Ah, ça va. Bismillah. C'est bon. Bismillah. Salam alaikum. Anda ni lo misi kuliah ni, bagi je lo nanti baru leo. Mamu dah kembali nanti kami kumpulin ansan, nanti leh omij. Ri hadis imbabi, aruma di Hawaii dia untuk Ojibif wae le kalima ri bewajau namna ya rais wae dauda yani dawa wangua rohe harumwe hawa hiyo ili yekomori bai kwa kejaka ya lawa shaye hali huyo harumwe dunia nchongeza zefalikipi ya kazijaka ulungu harumwe dunia Shawangua rejei, arumazi la fadiki, za uchongeza, yekomori, itoweshe ito majini, ulabamu, numu hazirizili na mbunumiju. Yabo, zenobo hizo, gizo na nupanga ya adani, garjogu, hadisi wazima abuda mshashi, Haujimlisa ye Hawaii ndio banutiju. Yezabeli rionese ye namna ye rais wa daula ya lindao wakazi kujimlif shakhaswa ya madhamana wafanyi hazi wa wakati renda wabamu wakati kao ni nuta ya uso galizwaniyo udawa kamuwa benze Haruma ni mustahabu ya huku wade wa korona unu, hema chancho, nana zeliswa wa zimbaki. Yabo wanama watangazaji, madeli njuao, ya dunia kamili, vya haruma hali nziro, ya unono na akiba na mkari. Ya komori, kejajo jua, ukake hunwani, Zemongo hizo, nedumi ya kamili, hongo ni zemongo hizo. Wakati wa mwango uwa leumu wa haja, yekomori kama mwani mwango imeze nti, ikaozi remo hawa mtu. Nana isirka liijuha, haharaka, ohifavi, owakomori, harumale bujalama. Waja bujalabili, ikaolika ziro, rahane la mwango, hamaiti, Haharara, hata buzinji za jiri. Sha, hamando mwadoni, yesirkani, heki ya siyachida yati ya madezara. Yati ya madezara. Yifanya haina chitihara. Mwamwejano wa jizi, matabibu, nana ima, kungumani, rekaya dauda, rekaya kijeni ya liyo bambu, mwakua tanganya ze mfumu, hili wawane mwade, wa corona huu alhamdulillah zehali ndizo nyangumbabi rahana yemezimili rakani ndizo nyangumbabi kabati mwogo ya uchongeza rabe uwane ulawaba mtitu sha hena mna wangu waonao wonsi pia harumuniki wangu waonao kaya Zehani zanguha, wawande ureje limboni, mungujo jalia, ulawe pia. Na yabo, sihale yabo, ikamu wabenze, imachancho, gajoma nisa, wanutiju. Yabo, gabobahati ya ukala, rirohe haruma, zehani zini. Siti wenji haku, yabo yoyoka, Okarumbre machanzo ya ritoshe ijoka nyangu shaba wangue wangua shashi zenjida zao zoka zika ninji sha alakuli haa yenamna ya sirka yenamna ya rais wale daula ya fikir yo huse machanzo lukaya haina mkomori ya chanche haina mkomori ya chanche hili rilawe ya harara
ya ukaya haukasi washashi rihana namna ya ukaya ya hatu mru mzima hajo shinda ya eneze wangumengo miramu hee namna rikuwa ueshi no mahala rikuwa ueshi no ushashi wa enzia yo nuku yeka ya izo zijiri yenzi na mwishele yao ukaya faliki ya hera iswahe dauda lukai komori itowe yeki akiba yeki maesha itowe sheto majini ulabaru nomaha wazirizili na mbunika na wajitihari zafanywa ye lekungumanyo nafanyi hapari ye matajiri wakubali usaidia zebarunama ajizaonesiwa harumane kungumanyo hilo wakubali watie mapesa ya uzikianzia uwali mjomda ndanya zembivu zemrogopi ya zidagani ya yoti komori wasiki shaba haikana roha wa mkubwa ngena vimu wangu wareje zemrogo hizo wangu warejeo wangu wana wa wawusise yekaya yengwa bakio bala wahamba wamba kutesaidi ya milioni kume yenda zina milioni kume yehashashiza ukaka yetu ilata mbaku mesheze ya nisi dio amjoto wanzangu hau ya mdokaa tijivuru haunga mwenjezi izo pia zo mjiri ye muhimu ngeladimua hazi ya haraka ya ufanyua lijoka ye ula wana neza mogozila oba hanuri yonda babi yaba rilawa haruma wanuwa kawamba ukawa wajo finanse wajo utuwa zembali jana hajana hili zebarnama jiza kaza tekeleziwa zikanziani yenga siyawo, yenga siyawani au nga siyaju ngera dumuna ziye julwa hili wangotwa mda usoro na yago na kuma pesa ya liyo kabisa wakuga juwa ukaya zotilogo za tataya milioni majana maili na mengo mine na radara wanusu uwaro mkataba waheko mori ne banki mundia ikawe yenusu mbo yenusu dele shema pesa yale amjo ndawate masuala jumji yawe ya ladimunya rengwa uhonra leo yeko mori ya nota yale yeko mori kwa jashida wa renga juma nukutwa kume no mweja haru wa jani ezabari ewande baki kwa chonza to nwa magari ya ewo wangu wala vimuwa ya tahe kwa jashinda de mazomana wa komori kwa jashinda kwa janza zenrogo hizo wejula viku haraka haina mgule mazomana ya juzo wa komori ya juze la iswa ya zabari hindi ni walo mapesa rilo na ajana yo rilo arumatabu ya tu juwa ya nje wejula viku wangu wa njiye haruma namna ya nyumbeni ya huendesa ya namna hiyo ya joka na nukutwa bini ndo mshinzi ya hadani ndo kayezi yyo ya huwa fotio yaani zebarnabach upezwamach iho ya ladimurene uwakoma bado wa fotio shau mtuwezi nziani ze hazizede uda ze zomana izo za huwa kazi pia izo kazi jimtengu wa mtu raya votiwa raya tivotiwa ya mko mwani nge narugusa ye kangu jojua rahana mwaji karena ujua rilunge ya ukaya uoi havotia yezi ye kaji ya nikiwa famana na balaga kumko mwani mwaji ya tivotia yezi shaha joshinda yende sezo manaila bobo yonatuna ijumla vingu, ijie, banu mtijuu, harumu wakati, rijumlawa, haruma, ya hararati, ya heko mtijuu. Yago, kena ukiri, wake mungu, ufanyo hazi, ya yode nukte ya bili, ufanyo hazi, shautonesa, zinatijazere hazi hae. Hainisa wanikuwa hazi, wakubali, watukazwa mzinga wa shisho juu
wakubaliwa rembehazi ya hawa tena ukubali ukaya mbonino wakenatija ujofito de namna yoku hiyo yekaze natija gizo njeno lakima unikuwa babu yekangi zombi lakima ukumlo hiyo namna ilalimu injie ne namna hiyo owalo harumese kani gela kwa isaidie owalo harumese jangu za kinyumenezi gela limuwa saidie ye majurnalisti gela limuwa saidie ye rogo ijenzi yani hauka yole ito kutoka hiki yodo jokonga rinjie hamsinali harumada ula yaki harumada ula ikao owakomori pia wajoka sawa hofungwe maata ya kazi mungu hizo kazi janjia ya keni mungu ngeme wada ya mbeshele yao hau ya mnikawo baile wada shatili ya nadhibu ya hao rahaka reno ushinda hata baile ya bahari kauswa gashi ya mania kauswa dolari shaze todia kabati mahakama wote juu kabati namna ya hondesa kiadilifu ya hao kawano mparo kama delusu hizo tingongo ikao nizwe na mzivo o wanoshila wa tivumbeta kutia nga hawa mapese dawla ya Faransa ya tia muono ni dawla ya Komoro milioni jana na mengo mitano za euro sawa na miliari mengo mfukara na mitano za hatu ya mapese yayo ya anisiwa harumwe niva nga wailoma milioni mengo mitano na mitano nga wa milioni nne nga wa yaani siwa kanga jogu milo hivyo na pesa yunga juhu hende swa niba nga juhu hende siwa ni AFD inu Agence Française de Développement de Gauche wawu wa juhu hende sa ulawana nena mna ekomori ya ishidia na nifa harumomfa uo ili hende haraka nga hapo mrogo mbili ya dhuguri zambe vanu huwa komori pia ni mahala yoshi wamfa wa utunda zimuzambao odi ba hiyo mwishiliano wa hezeja ulazo mbili Faransa na Komori do ukaya ye kanga kuwa na wa Komori wa heti ya spora wa lono ujizi wa ufanyase kodi wa juhutsa ulo wa nikiwaze marche rahana mbumruwaji wansi njiwaji Faransa bali au Ungereza sheka ya mwana wa Komori ulio haruweti ya spora ulono ujizi u ya munga kiparao wa na wa Komori walona wa ujizi u wende watahema pesa yao yayo kati ya mafani zibe kisalama yayo nga juu doktaho haruma biro ya AFK pari na mkomori ulo haruma shirika na ufanya kuhu na ulela kuhu na uhuza habalane shirika hilo ilona la Faransa halimbali ya ujawanu Oktobro 2020 hajao na ana ne komite de suivi wa monesa yili waje wafanye eko vidija gazito gejo lawa wa rejei shawa onesi wa mahala ranzu wa ramu wa ira gazita wa onesi wa mahala ni namna wajo fanye eo wa Komori wa liyo bonze haswa ulaya wa liyo harumu mashirika wa juwa mashirika hizo zijo fanye Komori Komori lawa yende Porto Dex yende ya fanyo mandama au yende Place de la République ya fanyo mandama mtujua eizo no ula wa wende haruma AFD utahe malpesa ujo utajiri hawewe utajiristensi ejo ufanyo tida haina mungu ujo doji shayo namna ijo la bini ko fubisari suala hilo lukaya kena ukiri leo mburi ya meti mburi ya hangu batili na voti zefaniki wede ujoto waba wede wakunda zefoti shao mtonzi ya nize hazi mbito wakusu ya zefaniki izo za uwa Komori pia ni raisi wa voti ya voti wa wati raisi wa wangu wangu voti wa raisi wa uwa Komori ra wangu voti ra watu voti denamna iyo wiyo yili rikiharu madawla ya haki kena ukiri wake mungu ujoka na vamana shau tujoka ujusa ze vamana ya fanya tujoranya kutu kena ukiri
gera dimusonzi rasiribi wa mwezi kwa ujombo watio zendongo izo vizi wa mwenye zingie shari mchukaya izo zo tito nje usiku dzima izo zo kazi nje usiku dzima karina ujua ya yakini tena kwelewa ukafaranza wake jumhuri rangu 1789 nga sina zaidi ya mahama jana mayiku sisi nga sina mahama ngo mine na mironda shari kena nchideza sawa so tikweli yunguwa nguwao watoka zirewe shawa rohara hama jana hata mahama jana mayiku nga rika uroha baisha mbata na hafiyo watu jari kena yago na nijue eki ya siya hatu geladi mungo rikubali ukanga kondongoze donai mungu wa serikali huo kubali ukanga kondongoze donai ya huka jafanya dhani isho deshe osha nana mungu wa pozisyon huo kubali ukanga kwa njama zafanyo gwansi juu ya huka jafanya nayo iyo deshe osha iyo de falsafa ya nimeni ijo uladi mwe kamu kwa wenze rilawa harumu covid wangu wa juu na vingu yenzi ibadili namna ya kwenda rekabu walo ndani, rekabu walo onze, rekabu walo harumezi, rekabu walo kilumenezi, uwangu wapi ya mbeladimu wakaye, nanzo kwa kiwangu walo harumezi, shanga nzo kwa kaye wangu tena, walo waremawezi. Shawo ntipia, kabati ujujua hila kilume, mefaida ya henti, tika mlebabe, shaha abaha, madugu mnya imasuala, aminamu. Naamu. Mwalingash RTMC ya mbeni mimi ya minawa na masuala wa raru wa joka watiti wa joka na mararu mdore mwaka sawe che ati harumaye imachancho ya heye covid tikuanza ni juwe protokoli ya mamlaje harumaye imachancho gandhi sao wati emaraia hoenda madhamana ngani suma madhamana ndi maraia ndi mashirika ndi ande protokole namna ya fikirilo moti inabidi ya ramadhani tio isa irihodi baiti salam ngafikirio je uo mbulwa wahi ya misihiri ili ya ibada ikaye jadid ilararu ngasina mifumo banu ngabwanjia wangu homirani were sanse wangu ndongo za nisauka yanga wanduwa juka unikuwa mapesa wanduwa saidi lio baiti salam leswala ilo nganyi wadhihi rijuanta urijulize ewa landu hindri ekanga mziju wao ewa landu hindri ea la ala leho maraba manjika irele de asukala mziju wa lanza mwadiso msiso kaya wende waladhimu ujue wende kutangasa ujue kemru unwa mwanda mwanda mkwe yego no one wo kwanja umirani no malahoni kuja usisa mzime ya hurumangu inutsinsi hamadeshi ni kaudoka chaka batsi namna kwa joja warwara kwa kuja parone mzima wajoka na mumji fulani ya hurumangu karavi ikia mtsi jibuna utunde ujue emu warumani kwa kwanza wao wako joka kwa mapesa zo karamu ndi watu ngamwe jele suala la hema chanjo machanjo wako na utunga mdina wa nyumbani sha yefaliki unu ya hema chiswa enda mtanzi na takriban kwa ruzi majana manane ngelazimwe ruone namna ramani ramani zaba mtiju rautahani sada ruone namna haina mtu ya staikia chanje vamtiju ya chanje wetu na bali shamba tena shaka mungu ana uongo juu kabisa karena utunge dunia shanga ndio uona hizo wajizi wafanya ridunge mathala yeka kari chatende zenda kwa bibi wizi garabo meshe ila machacho ya karena una mwa chanjo lazima wao wake yeka kari chatende za mambo wazi na mrangu wa kaino Yesu ana hilo ngani jumenda harumaje suala la vili la hemisi hiyo. Uwangu hazi, baikwa leo, ini ya bovari ya kingerezi, ya njia, ngezigarao mashabani,
Sha bamoja na hizo hata leo hata hiyo ya Kiingereza hiyo wanofao wengi ndio wanonuasi. Mama ngoja ndio mitano ubea. E kama ndo angalia. Wao ndio hafai makati ya ruba mtijua. Winchi wa wanonuasi. Yenichi irusuma harumwa wanonuasi wa kodi. Hapo lazima mtu angalie wanonuasi wa roho yake. Yote namna wanapofanya pia. Haini ndo nguwa nguwa sawa nguwa jipa ni baya, watutende wafukishu walo mamarifu. Walo walo nguwa. Yode na mnabonge, ngabu walo luhas, wa mamarifu. Ngabu walo nabadi, za wawaifisha baisha wa mashabadi. Wawo matambi, hee na mna hii. Sha, ye muhimu hindi. Lukaya hee haraka ijo mkini ya. Tihama do maana huraji, haukaya ho chancha. Milioni nangu mila ndaruna mfukari za wanendamu, za Faransa. Sisawa na uchacha wa watuti milioni. Hunu ye mudimuri chanche pia. Yani haina muru ikawe machancho. Gajofta hike kaba dekecha moka. Mathala ni mwana wa mahami nane. Kana uto uchacha ya weza hiyo wa kona uchacha. Sha haina muru ya staikia chanche. Yode faliki ya era Israel ula lukaya. Haina mkomori ya chanche. Haume haraka hiyo mkini. Ni haini siri. Vanu. Ni mti suala jambo. Suala la haiba. Sima isilamu. Mungwa rijele ya kundiye mbezi mbili. Yago. Hozi ya ibada. Mbrati jota nukabamu. Inungrongo ya furaha ya sirkali. Ukawangua tiswa ibani tujua. Ya sirkali wa jomredine kwa mkwa jaswa. Hili ritije. Rambi ya wapisha. Umu wale uko ushumpia. Na rende na mna uko ushumpia. Sina swala ntani usiku. Huende uswale ya subi. Uroa. Kuja swale ya subi. Kuja swale ya subi. Mraji kwa ya thuhuri hajaa swaliba na waswalia. Wana mrulo umade. Wadhuhu. Wana asiri mraji haswaliba na nyewa hindi maswalia. Wa magharibi, ya hawa mbaba hanubala, wajoto uvuru wa nguwatani. Wa hanubala. Ardi haina mwarumu wa nguwatani wala. Ya balie, yende ya fanye, izo ya joshi, dani ya shumpize wa joshi. Ya hawa narifanyi kifama. Gabo mahala, la renyo, haina mru, gubaliyo mswala wala. Wafanya mete rambili. La renyo. Karibu yao, haina wanuzani ni mungu jota, haina mungu kubaliyo mswala wa haa. Bahata msihiri mzima, mwaswaliyo jubwandili ya niwana mwaswaliyo wa roha, wajahatugungu waji, hili watijayewu msihiri. Mete rambili, hola mungu wenda mungu. Sha, wetina shaka, ni raisi wa edawo, ujofanya haini na mna zofanya. Shapa mwejana uwazairu wa dunia. Vaninu, ye, nade kamba ukaya, fungetu umwezi wa Ramadhan. Shekanga wa msafara hunga umade, mwenye funga usikunu waki. Eka ujanga umade ufungetu umu, ya hukuja umra, hukwe ya hamba ufunga mba utifungi. Ye amrindiyo, ye ayayabu ugandiyo, na mfunge umwezi wa Ramadhan. Shekanga nyuma wade hawa haruma msafara. Na mrezi mjemlilo sikuraji. Wewe hudurwe amre ya ufunga. Shauja ule mwono wade kutanzo ufungua. E ambayo na wae. Yabo. Uhayati. Yode nguzo ya mwano. Hawka kama na mbuso wa maza mwano. Kama na ufungotu wa maza mwano. Yangadze. Yake na mwola. Yabu haina namna. Ya ukarifanyu hayati, yode ijokta. Sha, haina namna ya wananuwa. Yini, wanuwa rejei, ya haraka ito mkini. Harumu misihiri, hiyo na mkenatama ya rais wa indaula, yofikira, yalo ni. Uhusu, ya rababa. Sha, ya rijuwe tena. Vanu, homijini, haina mkuge na famana. Ya ujokufa, uungu za mungu. Manzani, halolea, halolewa, ni mungu. E,
o wakatize hatu wazijowe ye miji mfano washinde wazingareze hatua haukaba nge mungu wadikao ya yazingaro mtu jofen kadai garjo sikitia shamuto fadale na wasaya ardo mji hula utena usumpize mji wasaya ala kuli hai veto ulazimu wangua ili wani haukaya kabati mungu mungu faida ya ukawa tikeja maa Ramadhan watikeja maa haba haa kwa ujwamba zeta rawea nize jama zingwaji za umu zi wa Ramadhan ya hawa yole namina Abdirrahman Ahmed Radio Hassan Press minga mina mafutala maini mjia harumwa yifutala maini mbiyati harumwa upande wali ye vaksen vaksen nga skandali juwe enamina ikawo medisalama au kama juwa wakarwa vaksen Mais là, c'est ma boca, c'est avantage, c'est inconvénient. Et là, on est quand on est en train de changer, je crois que c'est effet. Et si Kali, ou Adjipanga, ou Namnage, c'est effet, ils ont zéro budget. Et à la Rabili, par moi, c'est 12 ans de Zaraja, ma soussou, et à la Rouen, ici, à Afrique du Sud, et vaccin, ou à l'Amissi, ou à l'Afrique du Sud, déjà, ou à l'Amissi, ou à l'Amissi, Afrique du Sud waizia na huu nija uirege hemi hono mimi yesi kali wajipangao na mnaje hulio zeto zizi marahaba njomu ye yandani vanu nga kukugumadu la hedunia la umono mbao uwenis mbongo na bivoka haini machancho ya fani hao haini dalao uumishi hao harumaze daula pia Et à tout le monde, si vous savez qui est là, vous avez dit que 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 Wawinji wa heze faida, ya keze faida, uizaniwa heze faida. Wawinji haku, rahana ze hasara, wangujua, wambangarumi. Hauka kawa jaundi hata leo, kawa jaundi hama chancho, ya jana hajana, ya faida hufu. Jana hajana. Shabu toka ze hasara. Ahonge, ye sirkali ya kumo, ye matabibu wa kumo. Ne, le kungumanyo, la unono la hedunia, ya hapo. Karibaja jogu liwa, waruni wa machanchobani, weti na ukaya, ya OMS, wala tia mwono kakweli, ya yonge lazimuwa ya mwishi. Yonde anga. Gabo ya yonge machancho ya Afrika du Sud, ya tolo, kama lehebe. Kajaka ya tolo iho bani, hata tisi nwa jika honti wa ziyantunga, shawa ya rejei. Harumuwa ya rejei, na machancho ya wangereza na suyeti. Wayarejei, ngabu wayarejei kabisa, ngabu wayarejei wambokaya, sha, narichanche, wanu, wamaamengo mitanube. Iyo, namna ya ufaya. Ya weze mungo hizo, zoti mungo za tatali ya wanu. Ngabu machancho ya heshi, ya haja, ukaya ni yauma mreja ni ya bewa, ni kufaksinani, kogumayo la heduni ya ukaya, o wanu watona nchida, Watiletu wabahi wafuba kwa tina nchida za ushida na haguma uhula ya machancho Agonge yayo Afriki du Sud wazia Aukawa waja wamiwoka mwona bungula hao waoche Wangu wavani yokale bungu hilo Galishindao liwana ne machancho ya liyo Ijo mkini Hawa ya kangwa wana lebu Amangondro wakantina ujamu viva wa kitabibu Nso huramuwa. Shaijo mkiniha. Heza wawo. Ukaya. Hawa ya kalegungu ilo. Ngani wanawa ni machancho. Ikewa owo kalijawafai. Haukai hodi hodi ilo. Ni alama. Ni machancho ya kaya zilo. Ambosaba ade dahima kubari. Luwa watu ya gulia. Shaya kaya zilo. Shaze tipia. Wagulia ya machancho yao. Ikelele yao. Abonge yao. Yembili hilo. Yekomori na kukulia. Harumawo utundi. Wale matabibu, nuntundi, wale kuhubanyo, la dunia, la homo. Naam, abibisiko mwotu nyanusu. Naam? Nusu, abibisiko mwotu nyanusu. Nusu wa hukumuri, uja, jani bukao, ongo kiumenezi,
Nadoga ni haruma mafume mufukara wa diaspora, ungu alindawa vanda ame msikela. Mwenchi wa hawa walimukara manu mandahani, me, kamsi, mandona wanda ungu kujua lida ukama chukufemu kwa mandahisi. Swala la bili, vanu ya ame merishansi dukulo vanu, yoga alindawa mahali. Mzirenge kwa zamani ya kufra msa afanyesheru pia, na mwene na mwene dunia ya remesheha. Ya kama nwa wane umuzo kutumia hata, kwa tinu mzibadete, kwa wane kumwete sila plambe, Lukawa nune tare, wanwa wa surare tare hiyo, 2030, ya emergency wakawa wafukishe kumoro, suwale la lalu. Wanwe doa gali ya temido timu, haba haba keplambe, ya huu nono. Enda kufanya kisa umwezi, wana dama wapashote na sana mahumezi inu. Na huu wa hospitali ya baga wana msangwe doa ya. Tuna wana hivyo ni marufu, wana juwa wana dama gabi doa, wana mtaliwa nwezi kakuta shida wakuza, au wa huna mbia kusaidia, watuwe wana, au kampashe. Alguns motivos da boca do carro, o não jogou, que já se tinha dado a moleza a vida. Juziram no governo, não dá a ti, vai camarada, é um toro, tem que olhar o mundo batido. E a boca, o outro morre, se não cativa, que cada urgência é um mono, na Olimpia, e ele fica ali em Mondiça, ao Caia, ou nada com o Saúde, não é isso. Agora, a gente, lá no. Se o Vumbuan não gozar hoje, chama de acidente ou dar. Bano, de ma pesa ya we hanisi. Bano ya nukati, ya niti mrongo, za chomba jao, shabano hawa, edawla ya kumo, medawla ya faransa, harumala ma pesa ya faransa, uya fukwa yao, tido, waya hanisa ukaya. Bano, matala, ya insertion socio-ekonomiki. Ka, ya mungu ya, tukananchida, za maesha, ya shinde ya nikiwa wananchida ya juleba. Izo, hawa nchorangale fuvilo, milioni mengu mitani nasa. Shaba mengu mwona kanza wangu wambete tuzi. Ya mapesa ya miyaluka jatwa valizini, ya bewa komori. Ya miyajojo ukaka paru tolo. Wanua henda rata ya mapesa wanze, ya sirkali ifanya mkataba. Showa ya towao, wona shahutu. Ukamimi ntinao ni kawazi ni mapesa. Ntinao ni kadirektori mapesa. Na mjwa ni kamulia bela puloje. Ya hajarai hadisi na minaye. Na wana ukakuwa niye puloje inu. Inu ya maende leo ya ya kumori. Gejo uta mapesa. Gujo shida ya libe mapesa niki. Wawafikiana. Wahe hatuwe mapesa. Ya ututuwe mapesa ando. AFD. Tide kumori. Na ena wangu wangu waji. Ye batu mundial, vai nos envolver para o cara. Na com a peça é batu mundial. Ye comor com a jachida vai de queso, ye queso com os pulsa. Ye agora mais uma na vai na com a de queso na peça. Ye na de uma jeleza. Outro na oposição. O casabarim vem com a numa peça, ratuchida vai de queso. Ye chazie, o zero o aguarona. A o zero a hat. Siri ya sahabu. Iyo na nina ya ufana. Awa nge, vanu, uja ufumbu waka, waungu wa chugolini. Wede wa waza wa mbembe mafufu mungu mfuka. Nchujua wa waza aja. Namna waka waza uka 60%. Mula hiyo, eka wangu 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 Facebook. Eka wangu wako moruga uzi ima janamara, faransi. Wangu wangu Facebook kwa jati uzi ima wangu. Landa huwa hao. Uwinji wala wa mshini, wajika usawo, warende hazi vizitza. Shaa, uwinji, mwatumbo huishane kumboru na jonzi ya ni. Shaa huwa waza, haba huwa waza, haba hangwa lindawa, eni nrogu mruwa lindawa yotu jini. Banu, gareje yonogu razaba, shaa hakika yonogu ya msina. Banu, Gasinama hana ngomi tanu nungweja. Sheki hamba ukabani barangani wawo. Una mbele. Mga wano warangani yao. Tikiru kaya wawavoti. Kabati ntie ngamzima. Kabati kungumano ye ngamzima. Laharaya ye ziyazama nekwa kiyo. Mahe wake mbele wakabwe mandaka yosu. Kabu wa kumori, wamba uka
zevotizire. Ngabo wajeni pia makungumano na Daudi. Ngabo wakomori wa mazevotika zijara. Shambo uwa uche. Ndiyo watuka uwa uche wake na hakilamu wa mfa upia. Wahabu. Ye fasiria majorite. Wala wahambili wa mtu wa za shisabu. Shabala ngabo rohwe kao majorite tige shisabu ba. Kuna mtu wa uwebeshi mwamba yu majorite rane kubo. Wawe njane kubo. Yoka majorite. Ye kaya ndekubaliwe ya faida ya heminori. Barele pana yako sibeto kwa nuamba bano wa wafoti babu wa komori wasikubali na wazara shema kungumani zenti za dunia bweti na badi wakubali yengeda ula nzima harumazi na nsamu za hada veto kito kubali yototosha serikali kati kwa ujwamoka zon nsamu zikubali zenti pia zikubali. Gevamu yiminda ubi wara. Yabo, watunjo yinda. Sijoja, kambwa fene mapiluza, fene mapiluza. Shagun bukabela. Neti mpaka le 26 metri. Zeku deta zafana warukia kaja fene 26 metri. Neto lorun wak. Abisnila. Ekanda zjo faya nti abisnila. Ekanda zjo faya ubezifanya abisnila. Shea, voti. Manda ketsu hisa ulawana na bambi ya huwa kumu ili hiki wabeliku nedu ni ya kami ama kumuma nyanti tabati manda hisa ule vensi minja ujujo ubi mabla ya unahandia kwa mbola la rekondo mbato yonbe kukumule tipatio ingwendoje umutito na hemi ilu imfaranta mbola la mbola kron msina alisafu. Ni watu ndio kwa hinda haruma banki ya ulaya, wambio kutimipate ba, kartu mwamini. Miti lehele zipo. Marahaba, na vyo renga waruwa hini hali. Miti jusa. Miti jusa. Ye wale plambe. Ye emergency. Vani. Samahani. Bikali. Vani ye plambe kena ujwa huja pebe e ara keja isa. Vani. Nga sarume a arginti inti mwongo ya kongo ribali. Mami uti mungu ya komorida. Wanudia wakana mipangu. Ye komori wikana mpangu. Wajabaya. Lizia. Shua waruwa haza itipia. Wanisa tena. Kwa shida waka. E ngariru hao je. Ngariru hao je. O unono. Wanuwa wafikia na upendidia unono. Kabati namna ya uroha. Ekatile machacho. Hilo kawajamundi hada lao. La hula. Haula humwa. La uwanesa uwade umu ya dunia kami wamba ukaya ya namna ya uroha de machatoba ya kwa hiyo mbidia umu ya mbidia haya kiba ya kawa umu no uja gela limuo wangu wa rejei ya mizaniza kiba da ila nahamba wa rejei wala wamba kwa joka utra ya mapesa ya kwa joka utria au wa rejei ni uwa shama munga kwa ya liyo shaizo pia. Babo nuku toi kao na liyeshele yoti ya mapesa. Deze toa niya. Iyo, de nuku toa mshinzi. Ye mapesa ya jojo wa huja. Ye kaze toa niya kazi tuste hishari. Ye kaze toa niya kazi tina watoa niya. Ye kaze toa niya kazi tina wadilifu. Ye mapesa kana uparufa hii. Ye uwa wauti wa niba. Babo dhamana ya sirka. Shaka wa dhamana ya watangaza aji. Ikaleo. Ni rais wa hela huu hahatika chaugwani ya haki za wanadamu hashihanti sinye waikubalwa mishari na shifanye shifungwa na fanyi haza hao wajiwa ufungwa shenga kwa jafanyi hazi vanu sababa nukta ya kauladhimu rivenge ulawana neze tobia za wande sasa yezi. Iyo ya huwa votiwa. Ze faliki. Ze taratimu. Iho wanduwe ndao, uwa votiwa guwa kwa hamba. Ukasiri votiwa bandara nzo, si duruata usi gori. Sha omwende soyensi, uwa huwa nrupi ya raya votiwa ya tu voti.
Hukavamanya wa shirika na daula timpaka ite uvotie ya mwendesu. Timpaka. Gujojua ukena vamana ya shirika kuu na daula na wewe kinyume kisiasa ne mwendesu. Shai kana wane vamana ila mgojo yendesa ula wananefadiki ya ula ya hunome hauka wane ya fakiwa. Chakana makuture wa makujari voto. Zonga mzozi lawa. Shizu zo titwa lawa ulamanu na maugu. Izomba na wanga mjua. Ni mweshele zize nika walo mashababia wanga seya toko chaka waza. Rangwe faranta ya lele haju mhuri. 1789. Hata 1981 waka unjia radio lito. Yoma hama jana na hili. Waka unjia radio lito faranta. 1789 à 1981. Il y a un monde qui a été libre. Il y a un monde qui a été libre. Il y a un monde qui a été libre. Il y a un monde qui a été libre. Chabu refundisha nao, timpaka rucho yuda Muhammad jana maili, mokoro sa refundisha nao. Professor, kari hei? Yewa, kwa pitali, vangu. Lesu ala, baishe njavungwe la pitali, shani joka nijo nijaro kwa nijawwe. Wanga onrobo mdi. Gabo ujizi, gabo zani. Ujizi uoche, watena tabibu, kujaji otoshe kakwa tine zana. Yue ya hana. Ye zana, nazikea kwa hata heka kabacho ujizi, kazi jambi shida ziki, fanye zini. Shaba nuwawe, kufumbua. Gasina la pitani, mbili. Nzima ya timu, ya baba ulanza. Shaka, ito na rahaye zana, za uchongeza o wakomori wenda ugushini na Tanzania izo miliyari na miliyari zika wao waje shabu ikadena nina ino uyo yeka yungi alibie na kitali yao ya ili marufu nge wapao ya wanga duto kuba ni lesu ala ngalangali wao lesu ala ngalangali wao do ukaya riwombe ukaulama nina mahamira mfano yoti Yoti hule, yeri lata mahamira. Yengecho kaula wana mahamira. Haula wana mahamita. O wakomoro, haina mungu joka anza zihiro. Gujoni kutoka mtijuu, ya huwa joka wafanyi hazi. Ya ujoja ujoja fanyi nilu wachi. Yode hele dini kwa hele. Kabati mungu joki nisi. Kabati mungu joki wazeta upia. Ujoja nisa, mungu wachi ya jekini. Fesa Sule, journaliste wa Nukto FM na Alkomoria. Amda jehar maze amu mkadima huo nisa haku haku, daula ya haki ya nzoende harumashari nga. Desu ala hanguli kanzali njena mnani huliho ya waziri wawe mahakama, harumamona na wahe na watangazaji, hao nisa ukaya bobosha, ngujihunro haruma prison annex mde, kanzali jukesha riashi ruhusu, hau notirido ya rengewa skaduramde ike prizo adex ni junga nyabote na ukaya ngavo wanukawa wa sati mizimwezi wajundao jandarmeri kawatuhumla na madanganya ya hosalama haki wabakwe jandarmeri hata mwezi wange bidike wa hukumla wajundo omezondare leso ala bili nga joma mwe lasi noma lazimu leso ala sara kanzanu zise leso ala la ukaya makatianu ruono watolo wa mijarada minjizi yao msaada wa heer darasa. Sharia hindi shaka mjunga ya nisho mzie o msaada unu. Nesele suararara mnafara mtiti. Kwa nesokaya ngabo ziso ukiri. Ngabo zikiri o ngabo ziso ukiri. E, izo batana baika katu ukiri mpasa mzirengeze makinisho wako mori hindi. Na, tamjio kini zina wala, shanga mtiti. Idiae waziri wana. Wani? Dami ti dami. Mjwani samfani.
on voit comme du roux, on entend bien, mais ça va nous attirer. Ni cas dans les bas. La histoire de la jatte, ça a. Et ma députée, on va faire une caille qui est clean. Il dit que d'elle, mais qui est clean. Au cas, il y a aussi madame Yassa. Clean. On a trop fondé un petit maman à ça. Ou d'où na we John Kinima ike deli wolo miso yabo dambiti dambi mimi mtina umjarada wa emaka babu wangu umahala wako ufungiwa umahala arumedu ni yakani watitofungiwa umahala wangu maraia kawaida wafungwa ulawana niso warenda haula wana nezi hatuariza vyo mchi wanunga kwa mbika uwe fumba na jima wakiriwa haukai kawanda uwa wangeje imi o wano wanu hajojo ufungwa mahala ikeyo hifadhi yae mjamba nizo kuobe kwa mahala ya fungwa ya kwa utuangalia yo mahala ya niyo hiyo mtso ujua sababini mwambiliwa mtso ujua mtso ujua uka kwa nige iwa ukatiwa shawede wa hamba wende mtandazaji ekambe ema nando iweni ye uhifadhiho yesi ungozae na akili yae umahalali yo hiko ya kwe izwe ngezi panyana ya kwe itoka ino fufuku hauhende ni haruma halindi rohane ya karuma ye ila kilezo kawaini mzina ushinda nini, nijimu, lutoka, ya waziri wa hemaka, ya waziri wa heze habari za gari. Wa ujua, ulawana na nungu wa zijua, wa ruto zijua, wamba ukaya, ya prisoni ya woi, kana ula dhimu ya kema ya shani, ba, shede yao, ba, na hivyo mde hivyo hivyo, prisoni wa hefi tamuka hivyo, wakati wame tabdala, shawaka hivyo hakawa hifadhiwa, watijua ulawa, kweni wafungwa yote lopirizo, shawaka hivyo wa uhifadhi, wako mandaneti mkuna mrehemu, hivyo watijua ulawa ni mame seneri, maana hivyo wajo. Izo ziji, wana. Kutuwa mtu mdawe, kwa mali nangu, kwa umana shuwa kwa mahakume, aziyeshi, kwa adopti mwako kwa jaziwa. Ama, yote bigi ya prison annex na wengine ya herdaras vanu zero wezo kama sijuao wa dunia pia kwa sijuao kabati na mna mungu ya kushinda ya zero tibemba pesa kumi raia jamu ya zero kwa kutuwa pesa kumi kaja kisho shanga wanamna uvungua herdaras kwa wakati riliyo, mwone hale, haina mkomori, ya mapesa mzoe ya dalie ya jeto dobaini. Haba hae kahala fana taka na ujo ushiliza, dimil euro, ya parusaniso mjofra. Wayo. Zabari. Iyo na mna ya utu. Yole zili yo hawa, haina mbu ya parisi wanajuma dimil euro, haya wakori ya ruwasi, ya ukangwa za jabu nukuzirwa ya mapesa ya juba umahala yada ya kaya gabo kungumani lilo na mapesa lazima le kungumani yuko nitu sheka nitundwa liundi ya uke mapesa yada kajalawa haruma drogo kajalawa haruma mrohitwa kajalawa haruma terrorism lazima le sheka nitundwa ya kono kani juzima wetina utundiwa ila mna hiyo ya hapo wana mungila shirika ya utuwa hone sapanine mapesa angu yanu yu kawahida arumebe miaka mili ya mapesa angu yanu ya niti ya hungu mahala fula hungu mahala ya laya hao nesi hao wala wamziria wahakikisha ukakweli ya lau ya mesa yungu mziyo zada
Yekaya yalawa mahala ahala lanto yeba yalawa yau kujua. Shaho tunda. Otunda kabati nti watu zifali. Kabati nti ba anyengati na. Ngani, yemi liyo nita nisa kikomori faransa yishweni. Nedebu la faransa, miliyo nita nishweni. Yusa wana ranita ni. Haruma kukumoko. Haruma nedebu la faransa. Shaba haho jumaho, yyo karikatini sima ya mita ni. Oka mkomori, haka utuobe ya 30 milio. Yani kiwazo jao. Yani kiwazo kwa aeroporo. Haba haho jumadini euro ngozi iba. Ya haba utundi. Abonde, ye kaini Erdaras, amvani yeli ya nana la kumina, walmwazi. Waunesezi mshahidi za hema pesa, wakano mapesa la mana fulani. Yonyangu, uko kabati ya lao mbinguni, jake jiburilu kanosi ya nisraya, yanza. Shahidi mahala, nina lao mahala, wahoa nesa kwa mapesa ya mtinikiwa, ye katine namna hiyo, mbojitio haruwa tuhuma. Kujitio hama tuhuma, vahewoi, aukabani. Mkwa jutu uchana mapesa banu, yebanki hatu ipuwa matabu. Ni makunguma ni ya dunia, hawenti hatu ipuwa matabu, niti zingwaji. Ukanua pesa, na mwangalie. Kunuka ujazwe ya nani. Shabani ndabo, ye uomuji, wakijayulo karibune kumoto. Urengwa ni wanguma teroristu wamba wama isilamu. Mozambiki. Izo, zentiku pia wa Amerikani wa mafini. Wangu watu mafini ya kasi. Rilo haruma hapa raku. Yone namno ya mangalaza nungo. Ea waze problemu zini ya hini. Wawende haruma nji walwe dazi. Sisi rombo ukangasi. Haruma nama vino ukangasi na dazi na gati. Yabo yi ngariti yao harumumti hali. Haruma ya maugu. Yode heli, rawangualona esi, rawangualona opposition, wakuhanga liyema suhani. Eze anjo, za pensi, harumane babu na hali mbili. Shati mda kizana. Ti ujewi, wangulona esi, hauru mwami ya utimino. Zoso mbili, zoto anga mizensi. Salamu alaikum. Yara adanechi. Salamu alaikum. Thank you.